Kama kuna jambo ambalo ni la hatari kabisa katika maisha ya mwanadamu hasa vijana, basi nafikiri ni kuwa mvivu. Tunafahamu uvivu ni nini? Uvivu ni hali ya kutopenda kufanya kazi au kufanya kazi kwa kiwango hafifu bila kujali ni matokeo ya namna gani yatakayokuja. Lakini mara nyingi huwa sio kwamba kutojali, haswa tunajua kwamba kutokana na uvivu tutapata matokeo mabaya, matokeo hafifu, matokeo ambayo ni chini ya kiwango, lakini mtu anakuwa yuko tayari kufanya. Sasa leo hii tutaangalia uvivu na madhara yake. Karibu sana. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana wewe ambaye umejiunga leo kwa mara ya kwanza kabisa na unaiona channel hii kwa mara ya kwanza, hujawahi kuiona wala kuisikia ila leo umetokezea hapa. Basi karibu sana. Kumbuka tuna mambo mazuri sana, tunaongelea vitu mbalimbali kuhusiana na maisha na mafanikio na mambo ambayo yanaweza yakakubadilisha kifikra ukawa mtu mwenye kufikiria zaidi kuhusiana na kesho yako, kufikiria zaidi kuhusiana na afya yako, kufikiria zaidi kuhusiana na hatima yako, lakini kufikiria zaidi kuhusiana na ubora wako. Ubora ambao utakutofautisha yule ambaye ulikuwa jana na leo. Utakuwa mtu ambaye mwenye kujifikiria zaidi na kufikiria zaidi jamii yako na kuangalia namna gani kuweza kufanya fursa zisikupite. Sasa leo hii bado naendelea na ile topic ya uvivu ambayo nilikuwa nimeigusa mwanzo kwenye masomo mawili tofauti. Kama utakuwa hukuona moja kati ya hayo, basi unaweza ukabonyeza juu hapo na ukaona at least kuna somo la kwanza ambalo lilikuwa linaongelea chanzo cha uvivu kwenye maisha, na lingine lilikuwa ni ishara 8 za kujua kama wewe ni mvivu. So unaweza ukijitambua kwamba wewe ni mvivu. Sasa kwa kuwa ushajitambua tayari, sasa kuna uvivu na madhara yake, ndio topic ya leo. Hivi unafahamu kuna dhambi nyingi sana ambazo zimetokana na uvivu, au tuseme uvivu ndio chanzo cha dhambi nyingi sana ambazo ziko duniani. Kama ulikuwa hujui, now you know it. Mikono na akili hodari hazina nafasi ya kusikiliza kila jaribu ambalo adui huwaletea. Lakini mikono na akili zenye uvivu ziko tayari kabisa kutawaliwa na shetani. Maana kwamba zinaweza kukubali kufanya chochote kile. Sawa sawa. Kumbuka, akili isiposhughulishwa vizuri ufikiri mambo mabaya na yasiyofaa. Tukumbuke ile nukuu ya Kiingereza inayosema an idle mind is the devil's workshop. Yani kwamba akili iliyolala ni karakana ya shetani. Kwamba wewe ukiwa akili yako haijishughulishi na kitu chochote, basi hiyo ni sehemu ambayo shetani itakuwa maskani yake maalum, makazi yake maalum ya kufikiria idea zake za kishetani na mambo ya kishetani. Kwa hiyo utakuwa ni mtu mwenye kufikiria mambo ya hovyo, an idle mind. Remember that. Kama kuna jambo la hatari sana katika maisha ya mwanadamu hasa vijana, basi ni kuwa mvivu. Na uvivu ni ile hali ya kutopenda kufanya kazi au kufanya kazi kwa kiwango cha chini bila kujali matokeo gani utayapata. Sasa mtu mvivu siku zote hapendi kujishughulisha, hasa kushughulisha akili yake. Hivyo hujikuta anawaza vitu vyepesi tu na ambavyo vinatumia hisia zaidi. Lakini usisahau kwamba hisia zinapopata nafasi hufanyiwa kazi. Kwa mfano, mtu atajisikia kwenda kuiba kwa sababu hiyo ndio njia yake rahisi ya kupata. Mtu mwingine atajisikia kuzini, kwa mfano, zinaa, kwa maana mwili wake hauwezi kushinda tamaa zake kutokana na akili yake au sababu ya mawazo yake ambayo yameelemewa na hisia chafu pekee. Mtu mwingine atajikuta anawaza sana kunywa pombe tu, maana hana kitu kingine cha kumchangamsha, au wakati mwingine kwa kisingizio cha kumtoa mawazo. Lakini wote tunafahamu kuwa nini huwa kinatokea pale ambapo pombe zikiisha. Kwa yule mtu ambaye ameenda kunywa pombe kwa sababu kwamba dai bwana nina mawazo mengi sana, ngoja ninywe pombe kidogo usikate mawazo. Huenda ni kweli, lakini huwa ni katukio kwa muda mfupi sana, kwa sababu pombe zikishaisha huwa unarudi back to square one. Kila kitu kiko pale pale. Nini kimeongezeka? Labda zaidi umepata hasara tu kwamba pesa zako umezichoma nini, lakini mchongo uko pale pale. Nao unafanya nini sasa? Unaanza tena kunywa pombe au unaanza kudili nao ili utatue tatizo? Kazi kwako. Na mwingine atajikuta yupo kwenye makundi ya hatari, labda kama uvutaji sigara, bangi, vitu kama madawa ya kulevya, au vitu hata kama ujambazi wakati mwingine. Hayo yote ni matokeo ya uvivu. Sawa, ambao unaweza ukawa unajikuta uvivu unakusukuma kwenye mambo kama hayo. Kumbuka ile nukuu inasema kwamba an idle mind is the devil's workshop, kwamba akili iliyolala ni karakana ya shetani. Kila mtu ana majukumu yake kwa nafasi yake. Kila mtu ana majukumu yake kwa nafasi yake. Kwa hiyo ni muhimu kila mtu afanye kazi ili afurahie maisha katika ulimwengu huu. Na tunajua kwamba vijana wengi huwa ni wavivu sana. Mathalan, wanafunzi katika masomo yao, kuna baadhi hawajibidishi kabisa kusoma, wanaishia kunakili tu madaftari ya wenzao, na hivyo wanawadanganya labda wazazi au walezi wao au watu ambao wanawasomesha, au wanawadanganya walimu kwamba wao pia wanasoma, wamesoma, wameandika hizo homework, wameandika hizo notice na nini, lakini kumbe
hawajafanya kitu chochote. Kwa hiyo ukiachana na wachache ambao huwa wanakuwa na ratiba maalum za kuendelea kujifunza vitu fulani vyenye manufaa, hasa kipindi kama cha likizo hivi, tunafahamu vijana wengi sana hutumia sana kipindi cha likizo, au watoto au wanafunzi wanatumia sana kipindi cha likizo kwa ajili ya michezo zaidi, kuangalia TV zaidi na kufanya kazi zinazopendelewa na mtu mvivu zaidi. Unazijua kazi za mtu mvivu? Kula, kulala na kufurahi. Lakini tusisahau kale usemi kwa Waswahili kuwa asiyefanya kazi na asile. So hata kama kwenu watakuacha ule japo mvivu, ila ujue kwamba hii tabia yako ya kuendekeza huu uvivu, siku moja hautakuwa na hao wanaokuendekeza unakula japo ufanye kazi. Na siku moja haka kausemi katakuja kuapply. Siku moja haka kausemi katakuja kufanya kazi. Itakuja kujitokeza tu kwamba asiyefanya kazi na asile. Umeleta uvivu, labda una familia na inakutegemea na hakuna chakula na hakuna sehemu ya kupata pesa, so utafanyaje? Sasa ni muhimu sana kama kijana kuangalia ili usitumbukie katika shimo hili la uvivu, na wazazi pia kuhakikisha kwamba tunawaandaa watoto ambao watakuja kuwa salama kabisa na janga hili kwa kuwapa ramani na kuelekeza kwa vitendo kuwa aina ya maisha watakayoishi baadaye yanatokana sana na kila uchaguzi na maamuzi wanayofanya leo hii. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mzazi aliangalie hilo, na hilo ndio somo ambalo ningependa leo tuondoke nalo watu wote. Tumeshaona ishara tabia ya uvivu inaanzaje na kila kitu. Kwa hiyo tunatokaje hapo? Kwamba sisi kama vijana sasa, wewe na mimi, tuelewe kwamba maisha tutakayoishi sasa hivi au maisha tunayoishi sasa hivi ndio yanachangia kutengeneza maisha yetu ya kesho. Pia hili ni somo ambalo wazazi wengi sana wawaambie watoto wao. Wazazi tuwaambie watoto wetu, tunapowakuza tuwalee katika malezi haya, waelewe kwamba aina ya maisha ambayo tunataka kuyaishi baadaye, au aina ya maisha ambayo wao watapendelea kuyaishi baadaye, yatategemea sana na namna gani wanayatengeneza leo hii. Wanayatengeneza kwa namna gani? Wanatengeneza kwa aina ya uchaguzi wa mambo mbalimbali ambayo wanachagua kwenye maisha yao. Hata vitu kama marafiki, kuchagua kuwa na tabia za namna gani, tabia za kusoma au tabia za mtu mwenye kupenda TV, kupenda simu, au tabia za kuwa mtu kupenda kupiga soga, kupenda kuongelea tu mambo ya watu na kuishia kutamani wengine wana hiki. Lakini ukiwa sio mchapakazi na mtu mwenye kuchukua hatua au kuangalia majukumu yako ni yapi, basi utadondokea kwenye grupu lile. Ina maana na wewe baadaye utakuja kuwa na maisha fulani yenye ugumu sana. Lakini kama shughuli nzima ikianza leo, basi kesho itakuwa nzuri sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Ningependa nisikie sana maoni yako wewe. Kitu gani umejifunza kwenye somo hili? Kitu gani umeelewa kutoka kwenye somo hili la leo kuhusiana na masuala ya uvivu? Tunajua uvivu ni tatizo kubwa, ni adui kabisa. Unajua, na ndio chanzo kikubwa cha umaskini. Kwa leo tumeangalia uvivu na madhara yake. Kutoka kuna somo moja la mwisho kwenye hii stream ya uvivu, nayo itakuwa ni namna gani ya kupambana na uvivu, namna gani ya kushinda uvivu. Kuna mambo mazuri nimekuandalia yanafuata, lakini katika video inapoisha hakikisha una click kwenye hizi video mbili za mwisho ambazo zinaonekana hapa ili uweze kuangalia hayo masomo mawili ambayo kama ukiangalia kuhusiana na uvivu. Basi till next time, tunasema Success Path Network, each one teach one. Till next time, bye bye.